Hi ladies and gentlemen, welcome back to the Ivano TV guys. I'm your host for today and I'm Catherine. So guys, leo nataka kuachanua vile unafaa kufanya kama hiyo nyumba yenye uko iko na CCTV. Ai, wa Kenya ni kuchanuana. Ai. So kama kwa ile nyumba unafanya kazi kuna CCTV, fanya hivi. Tuseme hiyo nyumba haiwezi kuwa na CCTV nini iko na zote, si ndio? So fanya hivi, usijaribu kuogopa. Unajua nimeona watu wengi sana wanaogopa ati oh, nimewekewa CCTV kitchen, siwezi hata kula. Aki wewe, shukuru Mungu. Mimi hata huwa naomba kwa hii nyumba ikuwe na CCTV. Naombanga juu hata unaona boss wangu wanasafiringi, wanaenda Indonesia, wanaenda nini Turkey, wanaenda Philippines, wanaweza kaa huko mwezi moja, niko na watoto hapa peke yangu. Na mnajua vile watoto vijana wanakuanga ni kurukaruka kila mahali. So, kama uko na nyumba yenye iko na CCTV, thank God for that. So guys, tuseme hiyo nyumba tuseme iko na CCTV na CCTV inakumulika. Fanya hivi, hakikisha umesimama upande ambao CCTV inakumulika vizuri, sawa? Panda kwa meza juu. Nini? Ebu niwaonyeshe. Nini kama hizi bulb kama zile mnaziona? Bulb kama zile zinini? Panda hapo na kitambaa. Panguza. Panguza kabisa. Na uchunge usipanguze ikupige shock. Panguza tu na maji yenye haina maji. Panguza na kitambaa yenye haina maji, upanguze tu pole pole. Aya, hakikisha hiyo CCTV inakumulika. Fanya kazi mahali ambao hiyo CCTV inakumulika. Kama ni madirisha, sugua madirisha. Tulikuja kufanya kazi, na kama sio kufanya kazi upewe pesa, na kama sio kuchoka aungepewa pesa. Hata Biblia inasema asiyechoka na asikule, okay? Hata Rosmondo si amesema asiyefanya kazi asile. Sijui ni nani ameimba hiyo wimbo lakini. So, tulikuwa tunaongelelea about kama kuna CCTV vile utafanya. Sugua, wacha hiyo CCTV ikumulike. Enda kitchen. Hakikisha hiyo CCTV inakumulika. Like kama ni hapa kwa meza. Sisi kwa kitchen tuko na meza na tuko na viti huku kando. Ukishamaliza kuosha nyumba yote, fanya hivi. Enda utoe hizi manguo zenye ulikuwa umevaa, alafu uende uoge. Si, sasa ni after umepanguza ukuta mali CCTV na mulika, umepanguza madirisha, umepanguza mukaifu, umepanguza mabalbu. Sasa, enda uoge. Si ukiamka ulienda ukaoga, ukimaliza kazi, enda uoge tena. Okay, na before uanze kazi, si lazima, unajua kwetu tunakulanga mara tatu kwa siku, lakini hapa, kuna kulangwa mara moja, not unless wewe ni ule kadama original, mkenya kadama original yani, ule mwenye anajua kujitreat. Before, wachani ni wachanue kidogo before tuingie kwa CCTV, before, usiogope kukula, before, tuseme umeamka, ukaomba, ukaenda kwa choo, ukasusu, maybe ukakuja ukasoma Bible kidogo. Enda kwanza kabla ujaanza kazi, tengeneza chai, kama ni strong tea, kama ni white tea, chukua mkate. Najua mnakulanga tosti tatu, msidanganyane. Chukua tu tosti tatu, kama ni mayai, pika mayai, weka hapa nini ya toast. Aya, hiyo mkate ingine, paka jubno. Kama sio hivyo unaweza paka Nutella, unaweza paka hata nini peanut, kitu yoyote ama jam. Kitu yoyote yenye iko kwa hiyo nyumba. Aya, kula. Hakikisha umekaa mali CCTV inakumulika. Kula. Ukimaliza kukula, hakikisha umepanguza mabalbu, madirisha, whatever. Hata kama ule waiguru wako ni wale wanakukatazanga chakula, my friend. Ukifanya hivyo, hata kukataza chakula. Believe it or not. So, si utuseme umemaliza kukula ukaanza kazi, umemaliza kazi nyumba yote, si ndio? Ukimaliza kazi nyumba yote, si ulipanguza mukaifu, ukapanguza huko juu kila kitu. Sasa, after umemaliza,
Enda utoe hizi manguo zenye ulikuwa umevaa. Enda uoge. Ukioga, osha mpaka nywele, lakini sio kila siku unaosha nywele. Enda uoge, toa hizi manguo, vaa manguo zingine. Before vae manguo, nini zile zina roron, deodorant. Zinaita aje hizi marashi. Ukimaliza kujinini, chukua ile mist. Weka mist kila mahali, sawa? Aya, chukua spray ya nywele, spray tu kidogo. Aya, kuja sasa. Ukiamka si ulikunywa breakfast. Sasa uko kukula mara ya pili. Kaa hapo chini, si umeshamaliza kazi, umechoka saa hiyo mpaka ukaanza kuhisi njaa. Kaa hapo. Enda kwa fridge. Angalia kama kuna mchele ama kama kuna nili ile mchele yenye ilibaki jana. Weka kwa sahani. Chukua nyanya, chukua cucumber, tengeneza kachumbari vizuri. Chukua laban, usikunye laban hivi, usiogope. Chukua laban, kuja hapa mahali kuna CCTV. Mwaga, hakikisha CCTV inakumulika, sawa. So, ukishamaliza, weka hapo, kunywa kidogo. Aya, osha hizo masahani, hakikisha kitchen, waiguru wako, si waiguru wengine wanaamkanga saa 9. Hakikisha kitchen, kila mahali iko safi. Uweka vyombo hapo mahali mnaekanga ndio zimwagike maji, ndio sasa uzipange kwa nini hapo. Aya, tuseme umemaliza kazi saa nane, enda uchukue simu yako, we ingia TikTok, chat na watu wako, angalia vile TikTok inaendelea, enda Facebook, enda Instagram, enda kila mahali. Kama ni mtu unataka kupigia, pigia huyo mtu, mpigie simu. Aya, by the time saa 9 inafika, ile time yenye una nini, waiguru wako anaamkanga, make sure hiyo saa amekupata, maybe ukipiga nguo pasi, ama maybe ukifanya kitu. Aya, akisha amka, yeye atatayarisha chai, utamwambia we umekunywa chai, utaki umeshiba saa hii. Hivyo ndio nilikuwa nawaambia, wacheni kujinini, kujipea balden, ati unaogopa kukula na unafanya kazi. We ogopa wacheni niwaambie, kula, jenga mwili, haribu jina. Mimi hii mwili yangu, mimi hata si mnaona niko na maso. Mimi nilisema nitajenga mwili, niharibu jina. Mimi nilisema hivyo. Hai. Ni vile mimi sitakangi kufikisha nini 60 ama 64. Nikifika hapo, mimi nasikianga vibaya sana. Lazima nipige matisi. Ama nakimbia mpaka supermarket narudi. Nakimbia narudi. Na nafanyanga hivyo. Now that is asubuhi in the morning. Kinipata nikikimbia. So, wacha kuongopa CCTV. CCTV inasaidianga sana. Simuliona ule msichana alikuwa auliwe. Mtoto aliingia kwa swimming pool. Simuliona CCTV walienda wakachukua hiyo footage. Wakaona msichana alikuwa akiosha vyombo. Mtoto akatambaa mpaka akatumbuiza kwa swimming pool. Kwa hivyo usiogope CCTV, usiogope kukula ati unasema, nitaonekana na mimi nilisema nitakula, wakuja waninyonge, ama waniue, ama waniteteshe. The time watakuwa wananiteteshe, chakula iko ready kwa tumbo, mimi wananiteteshe na nimeshiba. Kwa hivyo wa Kenya, msiogope CCTV, ni vizuri, tukue tunachanuana, sindio? So guys, wacheni tumalizia hapa, sitaki hii video ikue refu.